Jeshi la polisi nchini kupitia kitengo cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya kwa kushirikiana na polisi mikoa yote Tanzania bara na visiwani limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa madawa ya kulevya pamoja na vifaa mbalimbali. Akitoa taarifa hiyo leo Disemba 23, 2022, mkuu wa polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya nchini, kamishna msaidizi wa polisi ACP Amon Kakwale amesema kuwa kuanzia mwezi Julai hadi Novemba 2022, jumla ya kesi 369 zilifikishwa mahakamani na kutolewa uamuzi. Kubwa ambalo napenda kuwahabarisha wanahabari ni juu ya watuhumiwa wapatao 377 wa dawa za kulevya ambao wamehukumiwa, lakini pia magari, pikipiki, boti na nyumba zilizotaifishwa. Jeshi la polisi nchini kupitia kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, yani Anti-Drug Unit ADU, kwa kushirikiana na polisi mikoa yote Tanzania bara na visiwani, limefanya operation doria na misako iliyofanywa katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa madawa ya kulevya. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Novemba 2022, jumla ya kesi 369 zilifikishwa mahakamani na kutolewa maamuzi hapa chini, ambapo watuhumiwa 377 walitiwa hatiani. Watuhumiwa 170 walifungwa vifungo mbalimbali na 207 walilipa faini na kuachiwa huru. Vile vile vyombo vya moto kama vile magari 8, pikipiki 9 na boti 2. Vivyo hivyo nyumba 1 vilitaifishwa na mahakama kuu na mahakama kuwa mali za serikali. Aidha, jeshi la polisi nchini linaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya utumiaji wa madawa ya kulevya katika maeneo mbalimbali, ikiwemo nyumba za ibada, masoko, vituo vya mabasi, maeneo ya burudani na kwenye mikusanyiko ya watu. Sambamba na hilo, kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya yani ADU kwa kushirikiana na wadau pamoja na taasisi za kimataifa tunaendelea kufanya warsha mbalimbali katika kubaini, kujadili mikakati mbalimbali ya kupambana na dawa za kulevya nchini. Jeshi la polisi nchini linatoa onyo kwa wananchi kuwa halitaonea muhali mtu yeyote atakayekamatwa akijihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya, na linawaomba wananchi kutoa taarifa za watu wachache wanaojihusisha na matukio ya uhalifu ili hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Pia linawataka wamiliki wa vyombo vya moto kusimamia vyombo vyao muda wote ili kuepuka kupata hasara pindi vitakapokamatwa vikitumika katika kusafirisha dawa za kulevya. Jeshi la polisi linawashukuru wanahabari wote kuendelea kutoa elimu juu ya athari zitokanazo na dawa za kulevya. Kwa ujumla, zinaathiri nguvu kazi ya taifa. Kakwale amesema jeshi hilo halitomuonea muhali mtu yoyote atakayekamatwa akijihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya, na linawaomba wananchi kutoa taarifa za watu wachache wanaojihusisha na matukio ya uhalifu ili hatua zichukuliwe dhidi yao. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira. Mimi ni Jacob Martin na nikutakia siku njema.